manyanje nchopo nchopo baba amefika hajafika ruto tumwambie tusimwambie tuko na njaa ruto wa kenya wanakufa njaa ruto wazazi wanaumia na njaa hawawezi chemsha wacha kukaranga kukaranga sio na mafuta hatuwezi chemsha hata maji hakuna alafu baba ekwa wazazi wako na njaa watoto mfumo wake wa CBC watumwa nyama wende shule watumwa viazi wakapike chipsi watumwa samaki wapeleke shule wazazi watatoa wapi kama unga huna nyama kilo ya nyama kupeleka shule CBC utatoa wapi kama huna unga ule kuku utamtoa wapi mpelekee mwalimu mfumo wa CBC umefeli au hujafeli wapi zile pesa za watoto wa junior secondary walisema 2015 watalipiwa mmezipata baba situmwambia ukweli huyu rais Ruto oni rais oni kiongozi ya wale wengine pesa za watoto wa junior secondary 2015 ziko wapi wewe na machogu mlipromise wazazi wanaumia alafu hizi pesa zilizokuja baada ya yule mama kutoka ugaibuni 16 billion zilikuwa ni za nini? Zilikuwa ni za nini? Kilifi hataki ushoga. Baba Kilifi hatuna mashoga. Kilifi hatutaki wasagaji. Waregeshe zile 16 billion au wazinunue unga hatutaki ushoga Kenya. Kumbe alikuwa anatudanganya tupale KICC kuzilisha zilisha mapasta na maustadi kwa sababu alikuwa amepiga makelele 16 billion kutoka Amerika alizichukua za nini? Ni za ushoga si za ushoga? Tuataka sima tuataka kusagana tuataka sima tuataka ushoga 16 billion mheshimiwa Ruto zinunue unga au ziregeshe kwa wenyewe kuna kijana amelia sana hapa hebu kimbia hapa juu useme mimi nitakusaidia kabisa baba asikie hebu sema ile ulikuwa unasema asante sana baba Raila Amolo Odinga mimi nataka kuongea kama baby face wa Fuani kiongozi wangu nilikuwa nasema hivi Ruto William Samoei Ruto who is not the president of Kenya must open the server for we to give Raila Amolo Odinga his victory na baba mama mbe pole tu kidogo baba nataka nikuambie hivi sisi tuko na sare tununulie bunduki baba leta bunduki hello sava ifunguliwe isifunguliwe afungue sava hello sava ifunguliwe isifunguliwe na kama hataki afungue sava aturuhusu twende huko state house ukweli uongo tarehe 20 mko tayari twende hamko tayari wangapi